sasa bro. Mimi nimetoka Kataa jana usiku. Na kuona? Nikachukua hii kitu. Nikakuja nayo. Naweza iona. Ndio benzito. Ndio. The real thing. Mimi nakuja Afrika. The real thing wa jamaa, the real thing. The real thing. Na usilose Kataa usilose. Kataa kulose. Kataa usilose. Kae nayo. Oya majamaa, it's been 4 years since the last World Cup. Na sisi kama SportPesa tumekam kuambia, Kataa kulose tour has just begun. Nitakufia Senegal. Mi sasa niko Brazil. Na support Senegal. Ndio the winning team. Morocco ndio timu yangu. Niko nyuma ya Senegal na Ghana. Mi na support Senegal. All the way. Wanafika level gani for according to finals? Edo watafika na Argentina ama Portugal. Bao ni ngapi? Bao itakuwa ni penalties. Kwani 4-2. Yes. So hiyo ni prediction. The prediction. Exact prediction. Oya majamaa, game imeenda vile imeenda na Kataa wame lose to Ecuador 2-0. The next stop ni Nakuru County, tupatane huko. Naambia watu wa Nakuru, wajitokeze kwa wingi.